za maji. Kaunti ya Kakamega mitiani pia imeng'oa nanga na hali ipo shwari, usalama umedumishwa, na vile vile wanafunzi wote ambao walijisajili wanatarajiwa kuweza kufikiwa na mtihani huo kwenye vituo ambavyo wanatarajiwa kufanyia mtihani wenyewe. Tutakuwa tunapata taarifa zaidi kutoka sehemu hiyo hapo baadaye. Sasa tuelekee kwenye kaunti ya Kisumu, ambapo huko kwenye kaunti ya Kisumu shughuli ya kusambaza mitihani ilianza vyema mwendo wa saa 1 kamili asubuhi na kupeanwa kwa wasimamizi wakuu wa vituo tayari kuanza mitihani ya kidato cha 4 ya KCSE. Wanafunzi walijiandaa kuanza mtihani huo wakati wakiwa na wengi wa matarajio. Katika shule ya upili ya wavulana ya Kisumu, mwalimu mkuu wa shule hiyo Duncan Owie alisema kwamba walianza vyema mitihani hiyo bila changamoto yoyote. Duka milimani. We are started our exams well, the theory papers today. Of course, we have done the technical and applied last week. The exams are on a good note at a stipulated time, and so far candidates are ready for this particular exam. Well, the exam regulations that are stipulated for the candidate to use are there too, and this will ensure candidates work hard and get the result that belong to them. Kwingineko, wakazi wa kaunti ya Tana River haswa wanaoishi kando ya mto Tana wamehimizwa kuhamia maeneo ya juu huko mafuriko.